Azimio tibim. Ah, leo hii serikali yenyewe iko hapa ikiongozwa na President Rais Raila Amolo Odinga. Wangapi wamekubali kwamba serikali iko hapa chini ya Raila Amolo Odinga? La kwanza kabisa, mimi niko na salamu nimaletea kutoka kwa bunge, kwa bunge wa Azimio, kwa bunge wa bunge la kitaifa. Kwa wakati huu wengi wao wako kule Mombasa. La pili, niruhusu ni shukuru County Assembly ya Nairobi. County Assembly ya Nairobi ikiongozwa na Speaker Ngondi. Hao waheshimiwa wa Azimio wa County Assembly ya Nairobi walitufanyia heshima kubwa sana, kwa sababu sisi kule National Assembly tulishindwa kuchagua speaker kwa sababu wengine wetu walinunuliwa kama kuku. Lakini hao walisimama kidete wakachagua speaker kamili wa Azimio. Tuwapigie makofi. Baba, mimi nataka kuhakikishia kwamba hii msafari tumeanza, tunaenda mpaka mwisho. Na kama kuna yote yuko hapa na kuna uoga, atoe jamu. Sawa sawa? Atoe jamu na aende kando. Hii ya Kamkunja juzi ni kionjo tu. Nataka Jacaranda siku ya Jumapili ifurike. Ifurike na watu wenyewe waone. Na hata ile maandamano wamekuwa kiongea juu yake kila mara. Ile maandamano wamekuwa kitajaza kila mara inakuja. Na inakuja hivi karibuni. Kwa hivyo siku ya Jumapili tujitokeze, tujaze Jacaranda. Na la muhimu. Katiba tuliojipatia sisi wenyewe tukiongozwa na baba mwaka wa 2010 inatupatia ruhusa ya kukataa kutambua wewe. Si namna hiyo? Kwa hivyo vile baba ametuambia hatutambui wale wakora, sisi wote hatuwatambui. Na kama kuna kiongozi yeyote kati yetu ambaye bado ana sita, bado ana yumba, wananchi wenyewe wa arushe kwa njia sawa sawa. Kwa hivyo hawa na machache, niwashukuru, Mungu awabariki.